kimsa unajua unafaa utofautishe katikati ya mtu anakutumia pesa na mtu mwenye mnahusiana kimapenzi. Ala, so what do you mean bro? So huyo ni mtu mwenye anamtumia ngatu pesa, hiyo ndio hapo ndo mali mapenzi yetu iko kwa pesa, kuna kitu kingine. Guy. Leo wanangu nguvu wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyenye se singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya na jinsi mtamu. Anyway, so leo kuna jamaa fulani ambaye mwanadada fulani ambaye yuko Saudi Arabia. Ameniambia nimpigie mpenzi wake ambaye anaitwa Devi. Devi mwenyewe yuko Dagoretti huko Kenya tu. So mimi nataka nimpigie simu nione kama hivi ni kweli anampenda kiukweli ama anamchiti, sawa? So lakini huyu mwanamke ako na shauku kidogo, anaona kama ni kama mbona anachitiwa. Anahisi kuwa yani mahusiano yao na yeye hayako nini? Hayako poa. Yani ni kitu ambacho kinamshangaza sana. So mwanamke mwenyewe anaitwa Betty yuko Saudi Arabia. Betty, wacha nimpigie mpenzi huyu jamaa wake ambaye anaitwa Devi simu tuone inakuaje. Ya chap mapema bila kupoteza muda. Namba yake hapa. Ya sitaki kupoteza muda sana. Tuone kama anapendwa kiukweli ama anachezwa. Acha nipigie. Ya aje bro? Poa sana bro. Uko fiti? Niko fiti. Ya unaongea na Lamo? Yeah. Ya sasa? Yeah. Kuna mpenzi wako hapa ambaye anasema anakupenda sana. Aha. Ya anaana mwingine zaidi yako. Kitu kingine amesema ni kuwa anakupenda kiukweli na naamini kabisa pia unampenda kiukweli. Aha. Ya vile anavyokudhamini unajua bro, ana mpango wa kukusurprise. Unajua mwaka mpya ndio hivyo, sasa unaanza hivyo. Sasa anataka kukusurprise ndio ajue kabisa na anakupenda bro. Na sasa huyo ni msichana yupi? Sinaongea na Devi? Unaongea na Devi. Sasa. Aha. Si bro, nafaa ujue mpenzi wako vile anaitwa, at least unajua, at least umfanye ajisi vizuri na ajue kabisa anapendwa kiukweli. Mimi jina mpenzi wangu ni Majala. Majala. Majala, so sijui huyo ni nani, labda unaongea naye. Si Majala huyo. Ana mpango wa kukusurprise bro. So are you sure ni Majala? Hebu sema jina lingine la Majala, labda ni yeye. Jina Marian. Yeah. Ai. So huyu mwenye yuko hapa mazee ajipe shughuli, maana mtu ambaye niko naye hapa si yeye bro. Are you sure una date only one person? Mimi na date only one person, nimekuwa na msichana for the past 2 years. So huyo sijui ni nani. Okay, nikuulize bro. Unamjua Betty? Betty. Kuna Betty mimi nilikuwa najiona na yeye. Lakini sasa unajua unafaa utofautishe katikati ya mtu anakutumia pesa na mtu mwenye mnahusiana kimapenzi. Ala, so what do you mean bro? So huyo ni mtu mwenye anamtumia ngatu pesa, hiyo ndio hapo ndo mali mapenzi yetu iko kwa pesa, kuna kitu kingine. Guy. So huyo msimtambui. So bro, in short, yani Betty umtambui kabisa just because anakutumia pesa unamuentertain bro, unampotezea muda. Bro, mimi niko na mpenzi wangu mwenye mimi najua maisha yangu yote iko huko. So mimi story ya huyu mimi sijui hata huyo ni nani. Huyo tu akayakijua yeye ako kando. Guy. Hayuko kwa hesabu. Man. Hai. So in short ajue kabisa. Yuko hapa anakusikiza. So in short ajue kabisa umtambui saa. Yeye ajue tu kabisa mimi simtambui. Labda atafute mwingine sasa. Safi. Poa. We. Yani disappointment baada ya disappointment bana. Jamani. So in short Betini wa madola, Betini wa mapesa, unaelewa? Sasa huyu mwingine ameambiwa kuwa yeye ana demu mwingine anaitwa Sijuni Majala. So huyu amtambui kabisa. We, mapenzi bana sometimes yanakuanga hectic na disturb funny sana. So in short akijua kabisa Betini mahali ulipo uliniambia ni posti video, mimi nitaipost hivyo. Na ujue kabisa kwa kweli upendwi because ashasema mwenyewe kuwa akupendi. Sasa you see, so I have nothing to do. The only thing I'll say, kama pia unahitaji kujua kama unapendwa kiukweli mazee, ni DM pale Instagram as Lamonike. Yeah, alafu ya namba yangu nitaweka hapa chini, uta WhatsApp. Yeah, hii namba tu namba ya biashara, si my personal number. So that's the number nitaweka hapo chini. Yeah, ukifika pale ninio, go straight to the point. Usianze mambo mengi, oh niache video. It's okay pia ni vizuri, lakini pia go straight to the point kwa fadhali zaidi, si kwa ubaya lakini. Yep. Bye bye till next time.